wangu baba, shukurani kwa Mungu wangu baba, mana hapa nimefika, mana hapa nimefika, bila wewe nisingeweza, bila wewe nisingeweza baba. Shukurani kwa Mungu wangu baba, shukurani kwa Mungu wangu baba, mana hapa nimefika, mana hapa nimefika, bila wewe nisingeweza, bila wewe. Huwa akasema hawana mali kwa watu wale. Sasa ndio maana katika maombi yetu tunamtegemea sana Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaambiwa tumuombe yeye, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukienda pale nisomee pale pale baraka zinapatikana wapi? Hiyo 17 Yeremia mstari wa 7. Ndio baraka tunapotaka tutafute pale. Biblia inasema Yeremia 17 mstari wa 7. Inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa baraka zetu zinapatikana Yeremia 17 mstari wa 7. Yupi anayemtegemea Bwana anapata baraka za kutosha. Akamtegemea Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo au Mungu wa Israeli. Kwa baraka zetu tuliozaliwa katika mambo ya Mungu, tumtegemee sana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yesu alikuja duniani. Yesu alikuja. Lakini lengo la kuja Yesu ni wale wote wavute waende kwake. Ndiye maana Yesu kuletwa hapa duniani. Baada ya kuonekana dunia ilikuwa bado na laana hii ya kwanza ya Yeremia 17 mstari wa 5. Kwa hiyo Mungu akaangalia, naye mtume akawatoe kule kwenye hiyo giza. Kwa hiyo angalia ile laana ilitoke ya kutegemea. Lakini nimeshukuru rais wetu wa Tanzania, ana hekima ya kimungu. Yeah, hata juzi hapana mshika mitandao, hata ile aliposali ile siku ya Jumakuu pale Chato alitamka kwamba mipaka sitaifunga na makanisa yataendelea kuendelea waumini kwenda kusali kwa Yesu asifiwe. Amen. Lengo la kuendelea kusali ili Mungu aguswe, aelezwe shida, kwamba sasa Mungu wetu ugonjwa umeanzia watu hapa hawasali. Hapo na sisi tunaoosali tuanze kuteseka, ndio kazi yetu sisi tunaoosali kumkumbusha Mungu. Kuna andiko maana pale kwenye Biblia inasema hivi. Kuna watu waliuliza kwamba nikifuta itakwenda kuchoma si nchi moja, si kwenda kuchukua kitu gani? Akauliza mtu nabii kwamba nikikuta kuna watu hata watatu wanaomjua Mungu lifanyeni. Nikikuta hiki inakanda na punguza. Nikikuta watu 40 wanamjua Mungu, nifanyeje? Nikikuta 40 usifanye.